Na bila shaka mtazamaji, kitambulisho hicho ni ishara kwamba sasa ni wakati wa lugha ya ishara. Kama nilivyosema mwenzangu Balo, hii wiki ni wiki ya uhamasisho kuhusiana na watu ambao wasiokuwa na uwezo wa kusikia. Na hivi leo ningependa tujifunze lugha ishara kusema kwamba wiki ya kuhamasisha umma kuhusu watu wasiokuwa na uwezo wa kusikia. Ni wiki ya kuhamasisha jamii kuhusu watu wasiokuwa na uwezo wa kusikia, ambapo tunaweza kusema deaf awareness week. Shukrani sana. Kesho tutakuwa tukijifunza mada ya wiki hii ya watu wasiokuwa na uwezo wa kusikia. Ni mada ipi ambayo wameichagua mwaka huu na inamaanisha nini kwao? Hapo kesho tutakuwa tukijifunza hayo. Asante sana kwa muda wako. Naam, bila shaka mtazamaji, hatutokuwa watovu wa nidhamu kwa kutotoa shukrani zetu kwako wewe kwa kuungana nasi kuanzia mwanzoni mwa taarifa hizi hadi sasa tunapozikamilisha. Na tunakuomba iwapo Maulana taridhia, basi inshallah hapo kesho pia tufanye hivyo. Mimi naitwa Ahmed Juma Balo, ukipenda niite AJB. Assalamu alaikum. Asante sana kwa muda wako mtazamaji, na kutakia usiku mwema. Mimi naitwa Beatrice Gatonya Ngetich, mtangazaji wa ishara jioni ya leo ni Lucy Mwaura. Kwa heri ya kuonana.